Tumaini, leo ninakuahidi kabisa, yaani leo sikudanganyi chochote. Leo ndio siku ambayo ukweli utaamua mustakabali wa familia hii. Kwa kweli nitauweka bayana. Tumaini, naomba usivunjike moyo. Najua jana ulikwenda kulala na maswali mazito. Yaani si ni bora hata ningelala. Yaani hata kulala yenyewe sijalala. Yaani sijapata hata huo usingizi wenyewe hata dakika moja. Yaani sikuweza hata kufumba macho. Ila nikiwafikiria ninyi wawili, yaani moyo unaruka. Mimi ni mtoto wa nani kati yenu? Yaani hilo ndilo swali linalonila sasa kwa ndani. Yaani sina amani. Lakini Kimaro ndugu yangu, yaani kama kuna ushahidi ambao labda unausubiria au unangojea, ni bora utueleze tu mapema ili tusipate pigo la ghafla. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo, moyo wangu kama siko nao. Nafsi yangu yenyewe inanikimbia hata mimi. Kimaro, yaani jana usiku kabla sijaondoka nilipata wasaa kidogo wa kusema niongee hata na Tumaini nimtie moyo. Lakini yaani nilikanae muda mrefu. Yaani muda mrefu kweli kweli. Mawazo yake yamechoka jamani. Anahitaji majibu leo, sio kesho. Jamani, ndio maana nimewaita hapa leo asubuhi. Yaani unadhani kwa nini nimewaita? Nimewaita kwa sababu ushahidi ninaotegemea unatoka kwa mtu mmoja tu. Yaani huyo mtu ni mama yake Tumaini mwenyewe. Mama? Lakini mama yuko wapi? Yaani kila siku baba, yaani wewe unaniambiaga tu mama mama mama. Unamwongelea mama. Na mbona hamjawahi kuniambia kama yupo hai au la? Na mbona nilikuwa napataga tu ndoto zake? Yaani yuko hai au amekufa? Tumaini, kwa hilo kwa kweli naomba tu uniwie radhi. Kwa kweli inabidi tukwambie tu kwamba mama yako yuko hai lakini yuko mbali. Na kila tulipotaka aseme ukweli kuhusu baba yako alikataa sasa. Wewe Kimaro unazidi kutuvuruga akili tu hapa. Yaani mimi mwenyewe nashinda sasa kukuelewa vizuri. Unasema unangoja ushahidi. Umeongelea mama yake Tumaini. Jamani, Kimaro, kuna nini kinachokuja? Mbona mimi sikuelewi wewe? Acha tu kwamba niweke vitu bayana. Iko hivi. Jana nilipokea barua fulani hivi ilitumwa. Yaani ilitumwa mida kama ya usiku hivi kutoka kwa mtu aliyekuwa naye miaka ya nyuma huko, alikuwa na mama yake Tumaini. Sasa yaani huyo mtu alikuwa na Aisha. Barua hiyo ilieleza kuwa yaani leo mtu huyo atatoa siri yaani hiyo siri aliyoificha kwa miaka yote. Sasa na mimi mwenyewe ndo nangojea sasa. Yaani kuna mtu tena alikuwa na Aisha huko nyuma. Najiona kama mburula sasa yani saizi. Basi jamani, mimi naomba tu kwa kweli tufanye juu chini iwezekanavyo Kimaro. Tusikose tu kusikia hiyo siri jamani. Maana maisha yangu yamesimama kwenye mstari mmoja tu saizi. Kichobaki saizi mimi nachotaka kujua tu, nijue tu mimi ni wa nani na namiliki nani. Je, namiliki Tumaini au sina langu hapa? Kimaro, naona ghafla tena umekuja kunitembelea. Vipi, kuna matatizo? Lakini anyway, karibu sana. Kuna siku tatizo limewahi kuisha kwenye hii dunia. Matatizo kila siku. Na hapa nimekuja tena na mguu mwingine. Usiwe na wasiwasi kabisa Kimaro. Hata mimi mwenyewe hilo nilijua kabisa. Nilifahamu kabisa. Na nilijua utakuja tu mapema. Barua ile iliyokuja jana najua ilikupa mzigo mzito sana, sivyo? Wewe Mzee Hamisi, yaani unafikiria ile barua ilinipa tu tabu? Yaani ilinipa wasiwasi, kanipa mshtuko, yaani ilinipa vitu vingi. Yaani barua yenyewe sasa, imetaja kuwa eti mtu ambaye alikuwa na mama yake Tumaini yuko tayari kusema ukweli. Mzee Hamisi, sasa ni nani huyo? Maana unajua Tumaini mjukuu wako kule anangoja majibu. Yaani Kimaro, hata mimi mwenyewe nina wasiwasi mkubwa sana na moyo wangu hauna raha. Lakini sijawahi kuona siku kama hii. Siku ambayo siri ya miaka mingi inachomoka kama mwiba. Lakini Kimaro, kabla sijakwambia, nataka ujiandae kabisa, yani ujiandae kisaikolojia. Hiyo kisaikolojia, hiyo. Niko tayari nayo bwana. Iwe maumivu au la, iwe ukweli au uongo au ni nini. Yani mimi saizi nataka tu kupokea. Yani ukweli tu ufike. Sawa Kimaro, basi nisikilize. Mtu aliyekuwa na mama yake Tumaini aliwahi kuishi karibu sana na nyinyi, na ndio maana aliweza kuingia kwenye maisha yake kwa urahisi sana. Sasa Mzee Hamisi, huyo mtu ni ndugu yangu? Ndiyo, ni ndugu yako. Usiniambie ni komba. Na hiyo sasa ndiyo hoja kubwa ambayo wengi walikuwa wanaitegemea, na ndio walikuwa wanaifikiria wengi sana. Hata wewe mwenyewe najua ndio hilo unalokuwa na wasiwasi nalo. Hiyo hoja hiyo. Walikuwa wanaifikiria sana, lakini la hasha, sio yeye. Sasa basi ni nani huyo? Yaani jamani, kuna nani mwingine ambaye yuko karibu kiasi hicho? Tujenge mfano mmoja tu hapa. Nani anayeweza kuwa karibu na kila mtu bila kushtukiwa hivyo? Yaani anakuwaje karibu na Aisha alafu hatujui? Kimaro, mimi naomba katika hili, naomba tutumie tu akili na tusugue kidogo ubongo zetu. Naomba na wewe pia sugua bongo yako ili wote tugundue kwa pamoja, wote kwa utaratibu.
Ni hivi, mama yake Tumaini aliwahi kusema mtu huyo alikuwa karibu hata zaidi yako, yaani mtu ambaye alikuja nyumbani mara kwa mara bila kutajwa sana. Embu subiri we mzee Hamisi, unazidi kunivuruga tu. Unamaanisha nini? Au hiki nachokifikiria kichwani mwangu ndo hicho hicho? Huyo mtu ni Ndiyo Kimaro, hivyo hivyo unavyofikiri ndio ukweli huo huo. Najua ulichokifikiri ndicho ninachokifikiri na mimi. Sio mtu mwingine, ni baba yako mwenyewe. Astaghfirullah jamani. Yaani hivi kweli kabisa huyu mzee, yaani kweli baba yangu jamani. Leo kikao cha nje, tena nje ya wigo kabisa, maana hata kukaa kwenye korido umegoma. Alafu uso wako sasa jamani, yani uso wako Kimaro. Yani ulivyotoka kwa mzee Hamisi, yani sura yako imekuwa kama vile mtu alikumbana na radi ya maneno. Kuna nini? Umepata habari gani huko? Yaani we Komba, kilichonikuta huko, yaani hata kukaa kwenye corridor sitamani hata kusogelea huko Tumaini asikie, hata mnong'ono tu sitaki asikie. Jamani, hata mnong'ono tu utaki asikie. Hiyo habari ni nini? Jamani, kuna nini? Si ni hiyo siri ambayo tunaikwepa kila siku, ambayo yani tumekuwa tukipeshana nayo, yani miaka yote hiyo, yani sasa imetoka. Haya basi niambie, nini? Ndugu yangu Komba, huwezi kuamini. Yaani baba yake Tumaini ni mtu ambaye hatukuwahi hata siku moja kumshuku. Yaani hatujai kumfikiria kabisa kabisa. Sasa ni nani huyo jamani? Yaani huyo mtu, ni nani ambaye hana hata nafasi kwenye akili yangu? Yaani akilini mwangu haingii. Yaani hata kumtafakari sijawahi. Nani huyo Kimaro? We Komba, yaani huwezi kuamini. Ni baba yetu. Jamani, we Kimaro wewe usiseme hivyo bwana. Usiniambie baba yetu alikuwa na tabia hizo bwana. Yaani alikuwa mtu wa aina hiyo. Yaani Komba, hilo ndilo yaani linalonikuta kwa sasa hivi. Nalo ndo limekuja hivyo bila kutaka wala kupenda. Sasa ndo nimekuja kuelewa. Kumbe mama yake Tumaini hakukimbia kwa sababu ya mimi wala ya wewe. Kumbe mtu wa watu jamani alikimbia kwa sababu ya mtu aliyepaswa kulinda familia, sio kuivunja. Yaani ule mzee yule. Yaani ishakuwa balai. Hii sasa inabadilisha kila kitu. Yaani Tumaini sijui atachukuliwaje jamani. Na sasa akisimuliwa jamani, milo ndo nalowaza. Akija kusimuliwa, ajue eti babu yake ndo baba yake. Atakubaliki vipi sasa babu yake ndiye chanzo cha maumivu ya mama yake? Yaani hivyo vitu viwili sijui hata vitakuwaje. Yaani hapa Komba ndugu yangu, tunatakiwa kuwa makini sana. Nikiwa na maana kwamba tusije tukaangusha mtoto huyu. Yaani kwa kumwambia vibaya, lazima tutaupoteza kabisa moyo wake. Shikamoo Mwalimu Asha. Nimeambiwa na rafiki yangu eti unaniita ofisini. Ndiyo, ni kweli Tumaini, nilikuwa nakuhitaji tuongee kidogo. Kwa hiyo kaa kwenye kiti ili tuzungumze. Sawa mwalimu. Awali yoyote Tumaini, vipi unaendeleaje wewe? Mwalimu Asha, mimi siendelei vizuri sana. Yaani naendelea lakini sio vizuri sana. Yaani leo kuna kitu kinanitesa zaidi ya kawaida. Najua kuna kitu kikubwa sana kinakuja kutokea. Yaani taarifa sio nzuri, kwa hiyo sijisikii vizuri sana. Ni kweli Tumaini, leo sio siku nzuri sana kwako kwa sababu leo ni siku ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Lakini nataka nikuambie kitu, yani kushauri. Ukweli hauji yani ili kukuumiza, hapana. Huja kukutoa gizani, kwa hiyo wewe uchukulie tu vizuri hivyo hivyo. Sasa Mwalimu Asha, mimi kuna kitu ambacho hapo ndo sielewi vizuri. Lakini kama ukweli ni mchungu, yani kama baba yangu ni mtu ambaye alimuumiza mama, yani alimtesa mpaka akakimbia. Sasa mimi nitakubali vipi? Ni kweli Tumaini, kuna changamoto ambazo kweli zikikukuta, kukubaliana nazo ni ngumu, lakini unatakiwa kujua kwamba maumivu pia ni mwalimu. Kuna wakati tunahitaji kujua tulikotoka ili tujue tunakoenda. Sasa baba yako alipofanya kosa hakujua kuwa atakuja kukuacha na maswali haya makubwa, lakini jibu lake sasa halibadilishi thamani yako, unajua Tumaini. Kwa upande wangu Mwalimu Asha, mimi nishachoka kusubiri. Yaani nimechoka kuogopa majibu. Nataka nikimaliza tu kuongea na Kimaro, yani baba Kimaro jioni. Nimalize tu huu msalaba, nijue tu nini kinachoendelea na ni nani huyo. Tumaini, mimi naamini tu mambo yote yatakuwa sawa. Kwa wewe ondoa hofu na basi jiandae tu kukaa imara. Yaani kwa lolote lile weka imara. Leo utaambiwa ukweli wote bila kificho, naamini hivyo.
Wewe mzee Kimaro wewe, leo mimi hapa patachimbika. Mimi hata sikubali. Mimi naomba leo kabisa kabisa, naomba yani nakuomba unimalizie mateso yangu. Nataka kujua baba yangu ni nani? Nataka nijue kwa nini mama yangu alikimbia. Tumaini, mimi nadhani utusikilize kwanza kidogo watu wazima tukisema. Yaani mimi nataka kushauri kitu. Kabla Kimaro hajasema chochote, tunataka ujue sisi wawili, yani mimi na huyu Kimaro, yani baba yako Kimaro, hatuna chuki wala hofu juu yako, sawa? Lakini pia wewe ni mtoto wa familia hii, hata kama ukweli ni mchungu. Tumaini, kama ulivyopewa ushauri, usikilize sana ushauri huo. Wewe bado ni mtoto wa hii familia. Kwa hiyo usilete ujeuri wala kiburi wala kukasirika. Hata kama ukweli ni mbaya, yani ukweli utakaotolewa ni mbaya au ni mchungu kwako, lakini wewe upokee alafu utafakari tu basi. Tumaini, we bado ni mtoto wangu tu na utabaki kuwa kijana wangu hapa nyumbani. Yaani usijali kwa lolote lile nitakalokuambia, lakini wewe tu jua kwamba mimi ninakupenda na nitaendelea kukujali vile vile. Tumaini, leo mimi sitaacha kukwambia ukweli. Yaani leo ni siku ambayo nimeiandaa kabisa nikwambie ukweli wako. Tumaini, ni hivi. Baba yako sio mimi wala sio Komba. Lakini bado ni mtu wa damu yangu. Sasa jamani, mbona sasa bado unaendelea kunizungusha? Si useme tu, basi ni nani? Ni nani aliyehusika kwenye maumivu ya mamangu? Tumaini, ninajisikia vibaya sana kukwambia haya. Ndio maana ninakuwa na moyo mzito sana kutamka, lakini wacha tu niseme. Ukweli uliokuja leo ni huu. Baba yako alikuwa ndugu yangu. Yaani baba yako alikuwa mtu ambaye ulidhani ni mfano wa heshima katika familia. Yaani baba yako alikuwa ni baba yetu. Yani mtu anatoa taarifa mwingine na una aibu mimi, mambo ya haya jamani. God have mercy upon us. Yani babu yangu? Yani kwa hiyo unasema yani babu yangu ndiye aliyemuumiza mama yangu? Ndiyo Tumaini, ndiyo huyo. Yani hata mimi naniuma sana. Yani kumwelezea mtoto mambo mazito kama haya, yani kumvuruga tu ubongo. Tumaini, tunajua kwamba ni uchungu usiopimika, yani unasikia uchungu mzito sana, lakini sio kosa lako, sio doa lako, ni historia ya mtu mwingine hiyo. Kwa hiyo isikuvuruge sana, yani bado sisi tunakujali bana. Tumaini, kwa taarifa hiyo kweli ni mbaya na haivutii hata kidogo. Hata ingekuwa mtu mwingine yeyote angesikia uchungu kama wewe. Lakini sasa mimi nakupa tu ushauri, uko salama na sisi. Hata mimi pia nitaendelea kukupa support kama mwalimu wako, lakini hii familia haitakuacha hata kama historia ni chungu. Sasa mimi nitafanya nini jamani? Yani sasa hivi ndo nimeshagundua kwamba yani baba yangu ambaye ni babu yangu ni mtu aliyemuumiza mama yangu. Tumaini, yani sasa kuna jambo la muhimu lingine ambalo natakiwa tu nikwambie. Kesho kuna jambo muhimu zaidi. Mtu aliyekuletea ile barua amesema kuna kitu kingine kikubwa kuliko hiki. Yaani akimaanisha kwamba kuna siri nyingine hata sisi pia hatuijui. Jamani, kuna siri nyingine? Siri gani tena? Sasa kuna kibaya kingine tena kinakuja? Yaani kuna kibaya kuliko hiki? Yaani barua ndo inavyojielezea hivyo Tumaini. Yaani barua ilikuwa inaelezea mwishoni kwamba mtu aliyehusika bado yuko hai na atataka kukutana na wewe Tumaini mwenyewe. Yaani wewe binafsi, wewe kama wewe. Sasa jamani, hebu mwacheni huyu mtoto jamani. Kukutana naye tena nini hiyo? Yaani taarifa yenyewe mbaya, bado kuna kukutana naye. Kuna wanamtafutia mazengo hivyo mtoto wa watu. Yaani mimi hata sielewi, na ningekuwa mimi jamani. Yaani mimi kwa kweli nisingekubali. Wamache bwana mtoto ampumzishe. Si tunampokea kama alivyo. Au wengine waliomkimbia bwana, hebu wampumzishe. Hapana jamani. Komba, sikiliza nikwambie. Yaani hapa jamani, cha msingi ni kumwacha aje. Yaani kama ana siri zingine ili sisi tujue. Je, alisababisha nini mpaka mamake Tumaini akakimbia na alimfanya nini? Lakini pia tunatakiwa kujua, je, Tumaini anamuelewa, yani yeye anampokeaje Tumaini? Na pia Tumaini amuone. Ni kweli kabisa. Hata mimi pia naafiki hivyo. Yaani inabidi hapa tumsubirie ili tugundue hicho kitu ni nini. Na asikubalia wenzao, huyo ni mchawi na mimi sitaki kuwa mchawi, lazima nikubaliane na nyie. Sawa, basi ngoja tumsubiri, haina shida. Lakini wakati huo tuendelee kumtia moyo basi Tumaini. Yaani maana kwa haya japokuwa hiyo siri inaniwazisha kweli kichwa changu. Sijui ana nini huyo mzee.